Madawa yanamaliza sanaa, sanaa ya wasanii. Na lakini kikubwa ambacho tumefahamu kwamba Jackie Chandiru yuko live, sisi kama watu ambao tunaamini katika imani fulani, tumuombee tu Mwenyezi Mungu aweze kumlinda na vitu viwe sawa, sio? Yeah. Way back to come back to Kenya kustress. Wewe unamkubali na ngumu gani kwanza? Ndulu ni ndulu. Ndulu. Yeah. Mkambo wa masaku. Mkambo wa masaku kabisa. I say kabisa na kustress tukaona mimi way back akakuta ameconvert mingi katika mziki wa gospel. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumfanyia interview nadhani. Na akaniambia kwamba vitu ambavyo vilimfanya akaamua kuingia katika gospel sababu ya maisha ambayo alikuwa nayo way back, anajipata kwamba ana party Monday to Friday. So wakati ameingia katika gospel anakuwa na ule msimamo, vitu vingine vinakuwa poa, vitu kama vile. Yeah. Lakini sasa hivi ni kama mambo sivyo ndivyo. Yes. Kama tuseme kama mangu mambo yamekuwa sijui nitasemaje, lakini mambo ni magumu. Yeah. Mambo ni giza. Yeah. Mambo ni fire kabisa. Kwa nini? Kustress sasa hivi kama ameamua kurudi alipotoka. Anasema wanasema muenda tezi na umo marejeo ni ngamani. Ngama anarudi. Yeah. Ni kama yupo secular sasa. Yeah, I think so too because hii ngoma yake mpya na Christophe na Yvonne Dark, ukiangalia the lyrics zenyewe si za Kikristo. Ukiangalia na venye amevaa akai nika sikizi kidogo anapiga vimini skate ushanelewa kuna booty shots ni kama shots zenye ni post on Instagram alafu pia ana mashow ana host mimi naona sijui ana show sijui klabu gani sijui klabu nikasema kwanza kuna klabu fulani sitaki kuitaja niipe matangazo sababu hajanipa matangazo ya klabu lakini hiyo klabu inajulikana famous ile for strippers na mimi naona kwamba atakuwa kila Thursday ana show yake pale kustress nimejaribu kumpigia lakini hajapokea simu za kwangu kama nadhani hataki kuzungumza na media sasa hivi kama vile. Na pia nafahamu za chini ya kapi kuna ngoma mpya ambayo anataka kuifanyia video shoot, sio? So sijui umeona kustress ameamua kurudi kule ama alafu ulikuwa unasikia kuna kiki fulani kwamba sijui ngoma imeibwa tena. Mara sijui ngoma imetolewa bila wao kujua. So sijui kustress ile ngoma walikuwa wameifanya way back ama ni ya kisasa. Wewe unaweza ukaonaje? Kulingana na matukio ambayo unayaona sasa hivi. Ngoma ni ya kitambo ilikuwa imefanywa ndio imeachiliwa ama ndio kabisa dada yetu karudi huko huko. Yeah, I think so. Hata mimi naona ni kama ngoma inaitwa Bash. Yeah. But ukiangalia hiyo ngoma iko inaenda hewani sio kwenye screen hapa. Director Kialo kabisa kaifanya hiyo. Kali, unaiona kabisa? Yeah. Kustress wewe. Kali. All right. And also before that, unakumbuka walikuwa wamefanya kiki kingine ati Christophe akona kustress and then wamefumaniwa na nani Yvonne Dark. First of all, Tieska, do you believe nani Christophe na kustress walikuwa na something going on? Not really. una believe Christophe na Yvonne Dark wanakuwa na kitu ina go on. So all that is a publicity. Acha kwa wacha nikwambie kitu kimoja Mimi kuna wakati nimempigia Yvonne Dark kumuuliza kuhusu Christophe Mimi nikacheza na akili yake. Mimi kulingana na the interview copy ninavyofanya vitu vyangu. Yvonne Dark niuza kwamba ana date na Christophe akasema kwamba aweza kazungumzia lakini kama ana date pia si mbaya. Yeah. Na akasema kwamba tumuulize Christophe. Kiufupi ukisikia mtu anakujibu vitu hivi. Kama mtu ana date mtu atakwambia tu no simdate. Lakini ukisikia mtu anakupeleka hivi kuna kitu kinaendelea. And of course unajua hii ni music business. Alafu so, pia mimi ninaombea. Sio kwamba mimi ninaombea kila mahali. Sio kuna mwanangu tena mbea tu. Kaniambia kuna wakati alikuwa nakumbuka kuna Yvonne Dark alikuwa anafanya vitu fulani alikuwa na vishoot shoot kama sijui movie ama vitu kama vile. Yeah. So aliniambia kuna wakati aliingia katika nyumba Yvonne Dark na akapata picha Christophe imebanikwa imewekwa ukutani kabisa. Na maisha nini? Sema kabisa Kalondo tu kama una akili timamu tu kabisa. Wewe uweze kuona kuna chochote kinaendelea hapo. Sema kwa mfano leo mtu aje kwako, ama niende kwa TSK leo kwa mfano. Nipate picha yako pale. Najijazia nini? Si TSK ni rafiki yangu. Lakini rafiki inakuwaje mpaka anabandikiza picha ukutani? Namaanisha kwamba kuna mapenzi pale. So kiufupi una date. Unatengeneza picha na unipe as in like a wall. Lakini uwezo kaiweka. Naweza weka tu kwa nyumba. Uwezo kaiweka sitting room vitu kama vitu. Wache unafiki kabisa. Yvonne Dark anamdate Christophe na kwamba alikuwa anashikwa na machungu. Lakini zile ilikuwa kiki za kijinga kabisa. Kiki za kinafiki. Mimi msiniletee chuki Yvonne Dark Christophe. Lakini nasema ukweli kabisa. Kustress na kutafuta bado. Utuwekea wazi. Sio? Yeah. Top to top. Uganda. Nini kimejiri kule? Uganda. Chameleone and Bebe Cool. Unasikiaje hiyo like collabo? Itaweza. Like, would you wait for that collabo? True. Chameleone and Bebe Cool. Sindio? So jisi kulikuwa na event actually. Mbona unafanya hivyo? Sio masauti yao. Ushanielewa. So jisi kulikuwa na event. And then watu walikuwa naona kuna hizi video imeenda viral that Chameleone anaambia Bebe Cool vitu kwa maskile na anamwambia tu chini zenye anasema chini ya carpet. Yeah. Anamwambia mavitu nini. Yeah. But then Chameleone akaenda kwa interview akaulizwa, mlikuwa mnasema nini? Akamwambia, "Me, I asked Bebe Cool for a collab." Imagine
as in Chameleon aliuliza Bebe Cool a collabo that they should collabo. Nakasema but Bebe Cool alikuwa scared for that collabo, but akamwambia ni aje Mr. Kadia sana kwa hiyo collabo, nipe tu collabo, so we should wait for that collabo. So kitu kinakuja mnyama, lakini najua sometimes mimi nahisi kwamba sasa kama itakuwa hit, lakini maybe to prove wrong. Unajua kwa nini ma superstar wakija pamoja wa sometimes haitokeagi kitokeagi. Angalia Selena Alikiba mchapa ngoma, lakini mbona kawaida tu. Si unataka niwe mnafiki mimi. Si mbona kawaida. Angalia Willy Paul Alikiba Midimpos. Mbona kawaida tu. Ushanielewa? Ama nadanganya. Sitaki kuwa mnafiki. So ma superstar but not all the time. Si akini muda mwingi tuseme kama 70% hivi. Mm-hmm. Kwa gaitokee hiti sana. Unajaribu ngo tu. Yeah. Labda we kama huyu hapo down kidogo alafu huyu hapo up. Ushanielewa? Kuja kutana pale kinakuwa kitu kikubwa kidogo. Mm-hmm. Hii ni sawa, sio? Yeah, yeah. Turudi pande za Tanzania hivi kidogo, mm-hmm. Sio? So hizi ni habari za Simango na Simanzi mwanzo kabisa. Mbosokani mshedede. Napenda kumuita Mbosokani mshedede. Kwa nini? Sababu yeye ni mshedede kabisa. Ni mshale ule mkuki ule. Okay. Sifa zake mnazijua. Sifa za Mboso. Wanaelewa, wanaelewa kabisa sifa za Mboso. Ushanielewa? Okay. Tayari jamii nao kama saba. Mm-hmm. So mnaelewa kabisa. Wow. Mm. Sawa. Sasa Mboso alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa asiri sana, alikuwa anajulikana kama Martha, alikuwa ni mchekeshaji Tanzania, na kwa bahati nzuri wakaweza kufanikiwa kupata mtoto, ilikuwa kama miaka 4 iliyopita. Lakini kwa bahati mbaya Martha ameweza kuiaga dunia, lakini ameiaga dunia kama bado yule mtoto ambaye alikuwa amepata na Mboso ilikuwa ni siri. Ilikuwa ijeko faragani kabisa. Na sasa hivi imekuwa ni wakati mgumu sana kwa Mboso kani, sababu ukiangalia kama dadake Martha, wakati alikuwa anazungumza katika mahojiano fulani na Bongo 5 alisema kwamba afahamu kama Mboso ana mtoto na nanio, na ni kama anasema kwa Mboso ni kama jaribu kuogelea kiki tu kwa msiba wa dadake ambaye ameaga dunia. Na ukiangalia pia familia ya kina Mboso, ya kina Martha kule, marehemu Martha sasa hivi ni kama pia wamkubali Mboso. Na Mboso alikuwa ameweka wazi kusikia katika mahojiano fulani ambao alikuwa amefanyiwa, alikuwa anasema kwamba familia ya Martha walikuwa mara kwanza hawajamkubali. Alishaenda nao kukutana nao, lakini walikuwa hawajamkubali. Sababu walikuwa wanaona kama tuseme mimi ninavyotafsiri si eti hivyo, lakini Mboso akweka kimi ninavyotafsiri, labda walikuwa wanaona kwamba kipato cha Mboso kilikuwa cha kijungujiko tu. Chapata potea, ushanielewa? So kwaona maybe jamaa atakuwa responsible mtu kama vile, lakini mwisho wa siku jamaa leo ni star. Yeah. Na ini anapata kumbukumbu shida kama zile. Sasa usijue unaichukuliaje mwanzo. Unahisi kwamba ile siri ambayo Martha alikuwa anataka ibaki Mboso kuiweka wazi ni vibaya, amemkosea marehemu, ama ni sawa tu ingeendelea? Yeah. Mimi naona first of all Mboso is very bold, kwa sababu kukuja mzee amedai and then unakuja kwa familia unasema nilikuwa na mtoto wangu na mzee, and then unaenda kwa media unaannounce the entire world that nilikuwa na mtoi, and then the deceased alikuwa anasema no, it should be a secret and everything. But pia nimesikia other cases, watu wengine wanasema ati Martha, wazazi wa Martha ni pastors, and then Mboso is Muslim, which was ilikuwa like the kidogo. Difference ilikuwa issue kidogo, unajua kwa wengine si issue but kwa wengine pia ilikuwa issue. Sababu hata ukisikia interview kadhaa ambazo Mboso amezifanya, alikuwa anasema yeye aliheshimu sana imani ya Martha. Mm-hmm. Alihitaja kama si mara 6 basi ni mara 7. Alikuwa anazungumzia sana kwamba anakuwa naamini sana imani ya Martha. Na ukiangalia pia Mboso alikuwa anasema kwamba mwisho wa siku tukiangalia post ya Martha ni kama alikuwa anatafsiri kifo chake, ilikuwa Agosti tarehe ngapi? Alikuwa sikumbuki tarehe ngapi, lakini aliposti picha nyimbo fulani. Ilikuwa kama last year. Sikumbuki kama hiyo post. Nadhani tusiingilie kiundani kabisa, sababu ni mambo machungu yanaumiza roho. Tukianza kufuatilia watu walivyokuwa wanatafsiri vifo vyao vitu kama vile. Angalia alikuwa ameandika vitu kama vile. So mwisho wa siku yamefanyika, Mwenyezi Mungu ameyafanya, lakini natamani tu Mboso asikizwe kilio chake, fotokopi ya kwake apewe, kuwe sawa, sio? Top, tuingie katika story nyingine. Very important. And also si unajua Kenzo? Si unajua Kenzo? Kenzo na Rema, si unajua alisema? Acha tuseme, acha tuweke Eddie Kenzo. Ama? Tuseme tu Eddie. Sababu tukisema Kenzo, kumuita Kenzo. Kenya kuna Kenzo wetu, Kenzo Matata. Watu wanaweza kachanganyikiwa. All right. Sawa basi. Wali separate na bibi yake ambaye anaitwa Rema. Naam. But tulikuja kujua that wame separate last month in August. Naam. But then guess what, they separated last year but wame keep it a secret until venye tulianza kuona kadi za marriage ya traditional marriage ya Rema zimeenda viral. So everybody is like kwani wanaona na mtu mwingine Kenzo daktari ama? Umse ni daktari, anaitwa Dr. Hamza. Mbona lakini kidogo tu kabla uendelee na story. Yaani mbona mademo wanaanza kuwatema wasanii wanaenda kwa madaktari? Ukiangalia
Hotel ya Brown Katemwa, Vera mwenye daktari wa Tanzania. Sasa hivi Eddie Kenzo mtoto wetu wa Uganda. Tena daktari kuna nini? Kama nibadilisha taaluma hata mimi basi. Sawa, badilisha basi. We'll take your position. Wanatibu ngoja, wanatibu mioyoni mademu ama inakuwaje? Mbona mnaenda kwa madaktari? Madaktari. Wanatibu sana. Mimi siwezi kujibu hiyo swali. For some reason, siwezi kujibu hiyo swali. Exactly. But back to what you were saying, sio? So Kenzo amekama kusema watu wamuombe because yani akona stress sana. He doesn't believe that mtu mwenye alikuwa once love of his life saizi anaenda kuolewa na chali mwingine. Inauma, lakini tuzoea. Like I think venye amekuja up kusema kwa kila mtu amekuja up kusema yenyewe tumekosana and everything. Lakini see, I guess Tieska, it's always a good thing kuambia mzee, as in kuambia the public kama wewe ni celebrity that we are not together anymore. Kama mimi na Ken no, kama mimi na Ken tulikuwa tumeka relationship yetu on, in the public, we should tell the public. Public okay, hiyo ni example. Nenye acheka sababu kuna watu maybe wanatafsiri vibaya sasa hivi. Mimi kuna watu na mimi nilikuwa na mdate Kalonzo. Ah, hapana, nimesema kwa mfano. Tafadhali, nimesema kwa mfano please. Mkielewa kabisa. Jessica, utuwekee wazi pia, wewe achana nami na bado upo. Bro, mimi niko na relationship hapa. Simekwambia mara kadhaa. Sema kitu. Hata misisemi kitu. Sasa tuingia kwa story ya mwisho mwisho kabisa. Weasel. Weasel Manizo. Yeah. Si unamjua? Redon Wagula liko katika kundi la Redon Weasel. Yes. Yeah. Anasema that he is ready to get married. So for all the ladies out there, Weasel is ready to get married. Yani he's very ready. Alienda on Twitter akatweet, I think Badman should marry this year. What do you think? Yeah. Akona watoto kadhaa by the way. Ako na baby mama kadhaa. Ni sifa za wasanii. Hizo ni heritage za wasanii. Tumemsikia in very different relationships, si ndio? Yeah. And at least I'm happy that he's finally settling. Ama amepata ile reasoning ya ku want to settle. Ama unaonaje? Mimi mambo ya kusettle hata siyajui yani. Wataka kukusettle wa settle tu. Yes, bado tuko tunapambana au vipi? Sitaki kusema kenye uliniambia when you're going to settle, but anyway, Weasel wants to settle. Tuseme tu ni kama anatafuta demo or something. Oh, seti yupo naye tayari ama vitu kama vile. Kalondo lakini si wewe mbona mzuri tu wewe? Mbona hata? Ndio hata ni tukitaka ma interview watakaraka na Weasel inakuwa on time, see? Really? Kwa hivyo mimi unanitumia to get nini ATF? Please. Ken, tafadhali, achana na mimi. That's all we heard from Uganda actually. I say kabisa ni story nyingi sana ambazo muda tu ndio mchache. Mambo ni mengi. Lakini muda ndio mchache. Usielewa au vipi? Hapa ni Kalondo. Kalondo. Yeah. Wanauliza utakupata wapi? Sababu wanasema Facebook hawakuoni, Twitter hawakuoni, ama ni Instagram ndio. Instagram. Cool Kid. Niko Instagram. Cool Kid. Cool Kid. Acha matamu matamu. Wewe. I wish from yani asanteni sana. Lakini Kalondo anatutesa pale Insta mapicha. Hapana. Wewe unaangalia mapicha za mtu huyu. Kidogo tu. Siwatesi sana. But anyway, on Instagram naitwa Kalondo_Musyimi. Kama iko vile vile chini ya screen pale, sio? Yes. Kalondo underscore. So mafisi wote. Msije kwa inbox yangu tena ukiniambia wewe unataka namba ya Kalondo sijui nini and stuff. Jiteteni. Instagram. Wewe mtumie message pale. Mwambie wewe unapompenda, mwambie kila kitu pale. @Kalondo_msimi. Follow pale. Mwambie kila kitu. Ni follow, ni DM, you know, tutaongea huko. Huko tu ndo tutaongea. Ukiambia Kenrel Bisa hapa, Kenrel Bisa kwa na Weaver hizi, ni connect na nyinyi. I say kabisa. I'm just kidding. Yeah, Kalondo imekuwa time poa sana. Mimi nimefurahi sana tumekuwa na wewe on one, tumefanya vitu poa. Unajua watazamaji wamefurahi sana, imekoshani na fari kubwa sana kujumuika nawe. Mtumaji matatu ujayo pia itakuwa kubwa zaidi, sio? Au vipi? Kabisa. Mtazamaji kuwepo hapa ndani ya mjengo ni Kalondo ambaye anakisha kama anakupa habari za 255 zinazozungumzia pande za Uganda na sasa hivi nataka tuingie katika muziki mtamu, muziki mzuri, muziki wa Afrika Mashariki. DJ Tieska, do what you do best, take it over. Yeah. Yep.